Mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 6 2026 hadi tarehe 11 mwezi wa 6 2026. Na mafunzo yetu yanatarajiwa kuwa na washiriki 193 ambao ni walimu kutoka katika halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara ambao wanatoka katika shule za sekondari. Walimu hawa ni wale ambao hawakushiriki kabisa mafunzo katika kipindi ambacho wizara ilikuwa inaendesha kwa awamu tofauti katika maeneo aliendeshwa kama Morogoro na mara 2, lakini mara 1 aliendeshwa katika kituo cha Mtwara mwaka 2025. Kwa hivyo hawa hawakupata, wengine ni waajira mpya, wengine walikuwa na sababu maalum, kwa hivyo wamepewa nafasi ya kushiriki katika kituo hiki kwa awamu hii. Tunatarajia walimu wakishapata mafunzo watafanya mambo yafuatayo wanapofika shuleni. Jambo la kwanza ni kubadilisha mchakato mzima wa ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi na hisabati, hususani swala zima la matumizi ya tehama katika kufundishia, ufaraguzi wa zana na njia shirikishi wakati wanafundisha masomo ya sayansi na hisabati. Jambo la pili, tunatarajia walimu wakirudi mashuleni watahamasisha wanafunzi wengi zaidi wajiunge kwenye mkondo wa sayansi. Kama shule na wanafunzi 200, baada ya mafunzo haya tunatarajia wanafunzi zaidi ya 100 au wanafunzi wote wasome masomo ya sayansi na hisabati. Hivyo itapelekea tutapata wanasayansi wengi, mainjinia wengi na kuleta mafanikio chanya kwa upande wa taifa kwa ujumla. Jambo lingine tunatarajia walimu watatoa chachu kwa wanafunzi kuweza kuhusianisha sayansi na hisabati waliosoma ndani ya madarasa yao kwenda kwenye maisha ya kila siku. Ili mtoto anaposoma physics, chemistry au biology aone uhalisia au aone manufaa ya kusoma physics, chemistry, biology, mathematics kwenye maisha ya kila siku. Jambo lingine tunatarajia walimu tunaporudi mashuleni kupitia MEWAKA watawasaidia walimu wengine kujadili masuala mbalimbali yaliyotokea, especially mabadiliko makubwa yaliyotokea kwenye masuala ya mitaala, sera, hata njia shirikishi. Kwa hiyo watakaa kwenye makundi, wana siku moja ambao wanakutana huko mashuleni, watawashirikisha walimu ambao sio wabuni masomo ya science, masomo ya arti, biashara na masomo mengine. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na vikundi vidogo vidogo kule mashuleni, wanakutana siku moja au siku 2 ndani ya wiki ili kushirikishana masuala ya sera, mitaala, njia shirikishi na masuala mengine ambayo ni cross cutting issue. Mwisho tunatarajia walimu wataongeza ufaulu katika masomo ya hisabati na sayansi. Tunatambua kwamba ufaulu wa somo la hisabati bado sio mzuri, unacheza kwenye 25% hapo. Kwa wakirudi kule mashuleni watatumia njia shirikishi, zana mbalimbali, matumizi ya ICT, mwisho wa siku wataongeza ufaulu wa hisabati pamoja na masomo mazima ya sayansi. Kwa tunatarajia ufaulu utaongezeka na wastani kwa ujumla utaongezeka toka wastani wa sasa mpaka wastani ambao tunatarajia ambao ni bora kwenye masomo. Katika kushiriki katika semina hii, malengo ambayo mimi kama mwalimu ninatarajia niweze kupata au kujifunza kutokana na semina hii, la kwanza kabisa ni kubadilisha mchakato wa kujifunza au ujifunzaji kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu. Na lengo la pili ni kuongeza idadi ya wanafunzi kwenye masomo ya sayansi. Kama tunavyojua kwamba masomo ya sayansi imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi. Hivyo basi, kutokana na semina hii naamini kwamba nitaweza kuongeza idadi ya wanafunzi ya kushiriki katika masomo yetu ya sayansi, lakini pia kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika masomo ya sayansi. Lengo jingine ni watoto waone kwamba sayansi inahusiana vyema kabisa na maisha yao halisia ya majumbani. Lakini la mwisho ni kuweza kuhusisha ICT technology, yani kwamba teknolojia katika ujifunzaji wa masomo ya sayansi. Hivyo kupitia mafunzo haya yatanisaidia mimi kwenda kuwafanya wanafunzi katika swala langu la ufundishaji wa somo la mathematics, ambalo hasa ni somo ambalo wanafunzi wanaamini kwamba ni somo gumu.
Kwa kupitia mafunzo haya nitapata elimu ambayo itanisaidia mimi kwenda kuwafundisha wanafunzi na kuelewa vizuri na kulipenda somo la hisabati. Pia vile vile kutokana na kubadilika kwa mitaala kupitia mafunzo haya itanipata mimi kuelewa zaidi namna ya kutumia huu mtaala mpya kuwafundisha wanafunzi ili waweze kuelewa zaidi sana, hasa kwenye somo la computer science ambao sasa hivi limekuja ambao sasa hivi lipo shuleni kwetu, limeanza mwaka jana. Sasa hivi tunatoa form 2 mwaka huu, wanafunzi kulipenda somo na kulielewa kwa sababu liko practical zaidi. Hivyo nitaenda kuapply mafunzo haya ambayo nitakuwa nimeyapata hapa shuleni kwangu kuwafanya wanafunzi waongeze ufaulu zaidi katika somo la mathematics na computer science. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.